شعبي ناسي وفنا كازي كخصني يو دولة بني شعبي شو الدولة رنا شعبي شعبي قادر يختار شو الدولة أنا قادر كم تري شعبي تذكر كم شاري زيرو كركانتي يموي وميني كتريكي وانتو واكو كرك دجاني يميني لم نغني هو ونحكم ونحبوا كذي إزو مثلا ك... أنا يوجان ويتو كوا ونحكران تو كوا ونكوا باجمونتي تشكو تلقتي رش تلقتي لكوا كل مundo ما كوينا وعملي Wantu baadhi wako ibanyani na baadhi wako ndani so wengine haba wanakuhada mathari kana masharii ya iloyuziku wako wa soku ya ziwa na yansi na ya hora tawarimu ayi mtu wa mini kuwa na kuwa shakari afanya kazi iyo wantu wa wato kwa jibani Wanduwi topendi kwa wana kuwa kamu yao wanafuru kwa wana kuwa kakenya imamu manaye Nerubu manaye Mahalambali fanyize mbele kana isa wana alfeni wakamsumia Skola firichu wafanyirizo mbili kanaisa. Mahandiko skola, zima yao manaye utalapiesa, manaye utalo karika wazara ya manaye wahaparashada. Ndimini raisiro jabuyo. Heri iyo manaye chukumizo. Wabjana wamini wingi wako bila kazi. Mithari isa kana TV barawa pamoja na barawa grupo charti lisiri sharkani. Lesiro kwa barcha wanawake mini na waimbiri kwa barcha fursa na yamkono. Na awe karika rajawa na mustakbalio yiku kwa wame na kwa itresha kaburi wabjana na wanawake wamini. Mini katike wako wantu madhaifu na kwa wananusuwa na yodibu. Ziko habati hulatilowa pashu kwa sababu na kuwa mathari na kuwa gabishiriza. Ambo karkamezi ilamezao yiko ni kuwawe na kushika. Dibu iyo lamna iyo nakuona kuwawe na kuna ndikila. Na kuna ambila yiko dibu in retila. Kuwawe na kuna retila. Mashallah. Mujudu shpenda nasi yasi mana tabari yitu. Kushika. Shitakadru kushika. Shitakuwa shikila. Kwa tayari. Chuano kwa kuhoteli wakari, chuano kwa kamana mi mahala maana mi warsha wakari, lakini mui yenu isfanyeni kuani ni marti kwa osata. Chuao maana nakadirek maana ikfanya kichizi maana kichishikila. Kwao wanafanya TV rasmi maana ya mui. Dunia nzima. Ya dunia nzima kwa maana nakunua. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh maazizi wenye heshima wapenzi wa TV Barawa mahala ni kochi na kinambira igemani hii ni TV Barawa inakinilila karkamui wa mini katike Rero TV Barawa imziyarete ambo imilile kumziyarata karka hafisa yake godomie witu wa karkanti ya mini katike Umar Sheikh Abdi Shafana Bemara kanda china mambira china kushukura kawe Kubala Nanko khira kishpa kodi marakanda chuna khambira igima karka TV Barawa pili. Shafana ni nani maramoi nasula kuwa iwisha wantu hawakisi karka dunia na woku barata fali ya tafadhal. Bismillahirrahmanirrahim. Shafana ni mana wa mini. Zazula mini, kurlu mini, baritu mini mana ya tarafa Qur'ani, tarafa madia. Heri yake madde ya manaye ni jamii manaye wakti ningi manaye waliku mana mini kabaadi manaye jamii yake manaye na misri manaye mwalizi mkadishu mwalizo karaka siyasa ina manaye miyake kumna mui ni mu lakini shafana ni mana wa mini Ahsanta shukran mudha ni kudumie soalia ya kandra uwe pamoi na shabi yiko karaka mui wa mini na diganiye Bumane wa doa shuwaza shakhin, mane kazi jisani hufanyo kazi, mane ni lawna gani? Wallahi shaabi ni wanru wasi mane masuliya ba mane karka mane dini ya ba mane handiko. Shaabi ni wanru utirshowa. Nasi ni wana ni masuli. Shaabi na maamuli ya digmo, ifunga mene. Kakila jawabu tarafa amni ichiwa. Ichiwa tarafa bulfu ichiwa. Kakila mahalaba ifunga mene, mane wanru ufunga mene. Na shaabi nasi ufanya kazi. Kaksani, yu dhubla ba ni shaabi. Chua dhubla na shaabi, shaabi haqadiri khtirishuwa, dhubla na haqadiri kumtiri shaabi. Lakin shaabi yitu ya mini, na dhubla yao ufanya mahalamu yu kazi ufanya. Diwanro shikamaneno, ufunga meno. Tangu weshishiro mezi mibiri, wamoi wanakushukura, wamoi wanakumatisha, wamoi wanakusomeradua. Ka ije yawe mezi mibiri katrike, shishiro karkanti ya mui wa mini katrike, iche langalowa dina ya amni, iche langalowa dina ya zakazi, na izmashari izawe resero. Isa karkamashari iziro karkanti ya mui wa mini katrike,
wantu wako katika degani yamini lamna gani huwa wanakpoa kazi hizo mathali ka sifa gani wallahi mbele maadamu hakadirukum dakhshamundu sharti mujitu maanae mkadirukum dakhshamundu lakini shaabi yamini sicho watalgatilile kwao maanae wanakfanya kanguvu yao kwao maanae wanakfanya kazi na asishfanyize dadali kuwasi maanae chino kuwaletila dadali asishfanyizo maana kila jawabu ni process upitoa process upitoa spise process spisezo na wala sio tu isa kazi ya unadhafa ya sisi chingiro yopeke sio kazi nyingi maana yuko mjudu shipenda lelo cho maana mjitu mfanyeze mundo alafu kesho nako atakapo wandu wengine alafu mjudu shipenda lakini chimo karaka dadali kuasi maana wandu wa lelo maana yuko mero wanafanya tu wanafanya kazi sa wengine kana kuasi chanzo kwa dirisha mjudu shipenda na wala sio maana yuko maana ya shabi ama maana wanawake vitu ama maana ya ujana vitu kwa wana karanta kwa wana kwa bagamunte tashko talgatira shitalgatira kwa kila mundu makuwa ina wa amali ya ikhfanyi za kazi ahsanta shukran kazi ama masharii ama hei achi wazire karkamui jisa dasturi ina iwawa almia sabini hupatro kazi ni wantu wenye degani wako wantu baadhi wako ibanyani na baadhi wako ndani so wengine haba wanako hada matharika na masharii ya ilujuziku wako wasoku ya ziwa na yansi na ya hora tawarimu ayi mtu wa mini kuwa na kuwa shagari afanya kazi hiyo watu wao kwa jibani wallahi wandu isawamu wanafanya kazi ni wanaamini kasani yo mashari si chile sele na kila mundu muye maana ndio huko wandu wetu maana mahala chisulo kwao wanaona kwa kamu yao wala zile katika system hiyo wa ingili system mbali wa ingilo kasani karkamana ee madawlad goboleedti amana ma state karkamana ee Soomaaliya iyo karkadikada mana isa taa dikada yahowiyo wanyenti wooshilo wanduu toopendi kwa wana kuwa kamuyaawo wanafuru kwa wana kuwa ka Kenya mana ee Nairobi mana ee Mahalambali Dubai Londoni kila mahala wanafuru kwa ka lakini muyaawo wanae wanakamana yakfanyo aktirsi mana ni muyu yamini hawapendi kwa wana fanjabu lakini sisi talgatilile kuasi maana hatmana kuasi shitakudadala tamadamu umu yitu shitafanya dadali kuasi wandu yitu kwa dirisha masharii kuwapa kila jawabu mujudu shipenda kishfanyize mbele kana isa wana 2000 wakamsumia skola firichu wafanyizwa mbele kana isa maalimu mahandiko skola zima yao maana utarapisa maana utaro katika wazara ya maana kwa habari shada ndimin rais roja buyo heri hiyo maana hiyo komezo mashaallah hiyo maana ifanyilizeni kwa asida dhali kwa maana imini maana kwa yeye maana inafanya usukufilnasho lakini usukufilnasho hupungukani kwa wenye maana wenye inchi ya mui kwa wao wanakuzidisha jawabu na wao hapo mui maana achisi hiyo yuko maana wanatia ba sadir kwa da lakini mtu kwa dani kwa wao wanakuya mui yao kwa wana kuzidisha chindu, kwa wana kuwa kama hoteli, kwa wana kuwa kama ganasi, kwa wana kufanya maana ya kila jawabu. Hata kwa wana kuwa wana kadira kupata maana ya kwa wana kufanya maana ya dikada maamil hata. Kwa wana kadira kufanya. Simba naishita kuwa maana ya uweisha, lakini amni ahani muu ni safe. Mashallah. Wahabarisho mbeleka na isa na kuhada shishiri chindu ahsanta kushukura na mujiru na kujaza kheri na wantu wingi wakua na iwo ya awi shishiro ni kuono waba isa mbwabjana wa mini wingi wako bila kazi na mini kazi mbili ziko muhimu moi ni tawala moi ni ya kuwaka na kazi iyo chwakti yao hukaranto wabjana huwa ni bila kazi mithali isa kana TV barawa hapa moi na barawa grupo charti lisele charkani lesuro kwa barcha wanawake mini na wa imbili kwa barcha fursa mayamkono na awe karka raja wa na mustakbalio yiko kuwawe na kualitre shika aburi wa vijana na wanawake wa mini ee china uraja isa wa vijana na wanawake wa nafanyo kazi kakasani wanrumia teni chua andishilo wanrumia teni yasi chua andikililo kakasani maana chua andishilo almia 85 ni wanradigani mia ubjana mia wanawake wa nafanyo kazi wanakupua mshahara wanakupua mezi ala shakhsi mane hutara mane 200 dollar kumutaro mezi mitano chota alkatiro kwa wana kufanya kazi inakula bila pesa mane 1200 wa 10000 maana laki mbili laki mbili na 1000 eh
chia target ilikuwa maneno na kuzimana kufanya hizo mui na afanya kufanya hizo akaadirku hukuma mulo tasamaada muktalo ashuru kwake kendelewa kuasichino kwa wakila chindu kuchoma chito kwa wakawa chwa mundu wakila chindu fanya zanti motenela wakila mahala jawabu sura manai kesho kwa manai tukuyani takwa na uraja kwa imani kadra tumura ashuru na muyi ashuru huko isatena china uraja mujuru spenda kuasichino kwa zisha jawabu asante akushukura tangu weshi shiro sina kusifa mujito na kukasa kudomia asante shukran muyi amnie ibele sura mini katike wako wantu madhaifu na kwa nusuwa na yodibu ziko habati hulatilowa pashpa sababu wata hulatilowa na wamoi wanaomarata kalbi wamoi wanaomazimingi iyo takadirai wantu wa mini kuwawe na kuwa mathari na kuwa gabishiriza ambu karkameza ilameza yiko ni kuwawe na kushika jawabu mbele shitahtalanya tafanya mahalani kula wanga awala shtaka zamana tarfa mahabbat di hulatilowa tarfa mahabbat di hulatilowa sish kumere goani kanra waqta skumbiliza kanra mana mahabbat di zol kuzaidi chini mana chilatilowa latilowa lakish kumere goani sish kumere goani yasish kumere lo kaxani is habada ilatilowi barakallah is habadi ha ilatilowi kaxani yasish targatilino cina ewa kwa mana wan rono sukari wa wana mana mana da kalbi kile jawab na hakira jawab lakini stargetide kwa mana jabu yunzime bu kwa mana itafungo isaba de filme mbele chama mzee asante shukrani na tarfa amni yonte mana stargetide ka kile jawab mana jawabu imalize ya pilo kusilele ni tarfa wan ro masakini wako karkamu ini katike hadile mana ndrawana chindu nasra chindu mana kuzichwa we hasani han nasio mana nakambele chwa mana yene kuona dibu yo lamna yene kuona kuawe na kuna ndikila na kuna ambila yikudibu inretila kuawe na kuna retila mashallah mujudu shpenda nasi yasi mane tabari yitu shitakadru shika shitako shikira kwa tayari chiko tayari chiko mamuli hani ba chiko tayari lakini usuluwani isawe na kuna ambila kakana na usuluwa fiili kuawe mane na kuna trafiili ya na kuna retila kuwa nafanya nawe kazi asanta kushukura lero TV Brava wen nafanya mane kafaide si dardaramu na wasaya mane dardaramu na wasaya na kuatumila ni watu wanakutosota wallahi mita kuatumila ni mbele wana wando na kunkaso awalan kwa wana nafanya tarfa amni na we manamke na we mjana chahaba na we mane mzere kwa wana wanafanya kwa kazi ya amni mujuru shpenda ya pini na kuambila ni ti indinu so shishe kwanti imana wen ruko manen timbal ukonti uko chuwawe no kuno yondala amu yuko dibu sigabate chilele siko tayari kwa semana cha kufanya za jawabu lakini cha kusulani sigabate wana chilele sini ahli moyi ni masuli yao choi kondala choi kodibu nasi tikarka tabari yitu manashita kwa shikira mujuru shpenda nani cha nafula jawabu moyi kinu tarafa TV Brava jawabu yani maana ina kufafisho kuawe na kuani na kukomeza wandandirani wandandirani nafula wani moyi menewe huko sah haipendo ile ile tuasini kwa katari ya TV ile tuani nafanya jawabu sio jawabu kila moyi menewe huko moyi uwe newe 180 maana yako makani wako kwa maana yeye wanatashata kwa wao wanafanya maana investment kwa namuini wanafanya jawabu kwa dakhli dakhli kwa wao wanafanya shakaabu riwana shakaabu kwa wao wanafanya jawabu dobla ni mkono moyi jiza pata garabu lakini dobla na sura garabu na sura sichi ko tayari kwa asiste kwa fanya za jawabu lakini chini sura ni garabu ya digani chini sura kwa asina pata tardar moyi ugu dambeni maana to kuambira ni opeke moyi nundinu ndoni fanya ni malgilini wakani chuano kwa hoteli wakari chuano kwa kama na mahala maana ni warsha wakani lakini moyi yenu isifanyeni kwani ni marti
nikundirani mane kuana kuda ka telefono kwa damane muidi sai ahwali muidi sai mui mane jawabu aya jawabu mane ni niko tayari kwa pa mkono ndo si chuko tayari kwa chuko pa mkono asante shukrani lakini jawabu moyo na kuti niko osata chuao chuao mane na kadrek mane kufanya kitizi mane kichikira kwa huo nafanya TV rasmi maana ya mui dunia nzima ya dunia nzima kwa maana na kununua asante shukrani huyo ni godomie vitu uko karkanti ya mimi katika Umar Shafana na maambira na kushukura basi programu hii tu imalize kapa hata si chikinetra programu hii kambai ambu mzito hivyo ntibitu chana kinambira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.